Do you know that kuna phone inaitwa tank, na maanisha tank ya vita, si tank ingine ya maji, na hiyo phone imetengenezwa kama tank because it is a rugged phone. Na kama ujui rugged phone, ni hizi simu zinatengeneza ngu kuwithstand hizi vitu ngumu ngumu kama military nini, watu wenye wanafanya kwa maship, wenye wanachimbanga mamawe, simu wenye ukienda kuyangusha itaharibika, si kama the normal phones, sijui iPhone 15 Pro Max ama S24 Ultra, hizo ukiziangusha ama uende nazo kwa maji, zitaingia maji, ama zianguke zivunjike. But rugged phones, zinakuwa zimetengenezwa kuwithstand hizi vitu ngumu ngumu kama maji, nini, high pressure, low temperature, vitu kama hizo. Hizo phones imetengenezwa kuwithstand vitu kama hizo. Now on this video niliwelezea that nitaongea kuhusu phone inaitwa Tank. Kama ujui Tank imetengenezwa na kampuni na jita Unihertz, na sahi wako na the latest phone inaitwa Tank 3 Pro. Hiyo phone iliwa show that inakam na inbuilt projector, inamaanisha unaweza watch movie instead of kuwatch the normal movie venye umezoea tuneka movie kwa phone, unawatch hapa kwa screen, unaweza iproject kwa ukuta na ukwebo kuwatch na bigger screen using your phone. Na pia phone yenyewe imetengenezwa na inbuilt fan, inamaanisha ile time una watch movie, cause you all know projectors huwa zina heat, hiyo phone inakam na fan ndani, imetengenezwa ndani ya phone. Na as much as imetengenezwa na fan, hiyo phone bado iko IP rated, IP68 still, unaweza ingizwa kwa maji na itakuwa kuharibika. Na tukianza na processor hiyo phone, hiyo phone iko powered by Dimensity 8200. It's a phone nanometer architecture, na mambo na RAM inakam na either 18GB ama 16. On the storage side inakam na 512GB, namaanisha kama unaweza buy hiyo phone utake ku game, then inaweza cheza any game cause iko na RAM mingi. Ukidouble inakuja around 36GB, ingine inakuwa 32GB RAM. Hiyo ni mob sana, na sidhani pia kama utahitaji RAM yote, but remember hiyo ni rugged phone, imetengenezwa kufanya vitu ngumu ngumu. Ukienda vitu kama display, na tumia LCD display ni 1080p, na pia iko na protection where hata ukiangusha itakwepo kuvunjika haraka. Na pia the overall build quality of the phone ni rugged phone, inamaanisha ukishindwa kuiangusha hakuna kitu itafanyika, iko IP rated. Tukienda mambo na battery, hapo pia hiyo phone ina shine cause ina kam na capacity ya 23,800, hiyo ni kama power bank. Na pia charging speed waja compromise cause we all know most of the rugged phones zinakuwa na ile tabia ya wanawapatia big battery, but ikikuja ni mambo na charging speed unapata iko chini. On this inakam na charging speed ya 120 watts, ni kama ile charging speed ya kina Redmi Note 13 Pro Plus, hizi Redmi Note 12 Pro Plus, hizo inakam na 120 watts. Inamaanisha as much as iko na hiyo bigger battery still itakuwa ibo kucharge fast. Tukienda mambo na kamera, zinakam na 200 megapixel, iko na kamera night vision, inamaanisha hii phone ukibuy hadi usiku itakuwa ibo kupiga picha, si ile the normal night mode yenye tumezoea kwa phone kama hizi, hatuna piga picha night mode. Hii iko na night vision camera, kamera yenye inaona usiku kuwe kuna giza, ya ile giza unasiangalia itangua giza ya manane. Hiyo phone itakuwa ibo kuona kwa giza mali macho ya binadamu yeziona. Hii itakuwebo kuona kozi kona kamera yenyewe, na pia kona zile sensors huwa zinasaidia kuona usiku na pia kumap kitu maliko, iko na hizo sensors zote. So overall hiyo phone ukiangalia iko na some cool specs, zingine sijawaelezea, but inakam nazo iko na vitu kama torch, na ni torch kubwa sana, utaicheki hapo hivyo nyuma. Inamaanisha ukienda camping, hiyo phone unaweza itumia kama torch, unaweza itumia kama power bank, unaweza itumia kama SOS, na pia unaweza itumia kama power bank cause ni mwasho inakuja na hiyo battery kubwa ya 23,800. Na pia iko na good processor, inamaanisha as much as ni rugged phone unaweza itumia ku game, unaweza itumia pia normal kama a normal phone cause pia watu wengi wanatumia, na watu wa kawaida, as much as anaenda kuchimba mafuta ama anaenda kufish ama anaenda jioma hizi miti za stima, simu inaweza anguka but hakuna kitu itafanyika. Na pia itakuwebo kulast longer na moto kuzi, unapatanga saa zingine wasuwa na nambali, maybe ni mwanajeshi ya kumali hizi charge phone, but ukiwa na phone kama hiyo utakuwebo kutumia for long bila kuicharge. Na pia ile time unaicharge itakuwebo kucharge faster kuzi tumecheck na kam na 120 watts fast charging. But the cool thing about the phone ni venye na kam na hiyo inbuilt projector, inamaanisha kama we ni bachelor una TV, then unaweza tumia hiyo phone yako kuproject na kuwa na screen kubwa. Sijajua ina project up to how many inches, but at least unaweza project kwa ukuta na ukuwebo kuenjoy movie yako. Remember the phone inaitwa Tank 3 Pro, as yuko hapa Kenya, but unaweza import, unaweza ingia AliExpress or easy website zingine, unaweza import na ikufikie. Iko na some cool specs, na pia specs zenyewe nimeona ziko fitu kikompia na other rugged phone, kwa kuna phones mingi sana hii Kenya
ama hii market zenye ni rugged, but most of them unapatanga ziko na some funny features, but on this it's a solid phone yenye unaweza nunua na utumie on a daily use.